Ninawapo ndio wakati tunajiunga nasi sasa hivi, nasema karibu sana. Mimi naitwa Nicola Sombua. Tuandamane hadi tamati mwendo wa saa 7 pale. Hebu sasa moja kwa moja nikupeleke hadi kaunti ya Kisumu, tuungane na mwenzangu William Lusige ambaye anatutaarifu kuhusiana na safari yake ama ziara yake bwana William Ouko ambaye ni rais wa mahakama ya rufaa hapa nchini. Amezuru kaunti ya Kisumu ambapo basi kuna ripotiwa kuwa na mrundiko wa kesi kwenye mahakama. Kelvin Ogutu, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Pengine kwa kwanza tu, kwa nini kaunti ya Kisumu bwana William Ouko akaichagua? Naam, asante sana kaka Nick. Ukweli ni kwamba ni katika kaunti ya Kisumu ambapo tuko na mahakama ya rufaa ambayo inasikiza kesi kutoka katika vituo 14. Tukizungumzia vituo, tunazungumzia mahakama kutoka Lodwar, Eldoret, Kapenguria, Kitale hadi chini huko Sirare, na vile vile tuko na Kehancha pia. Kwa hivyo tuko na vituo 14 ambazo mahakama ya rufaa iliyo hapa mjini Kisumu kusikiza. Kwa hivyo ziara yake rais wa mahakama ya rufaa humu nchini bwana William Ouko inakuja wakati kuna ule mbadiliko katika uongozi, hasa kwa wale majaji ambao wamekuwa wakisikiza kesi hizi. Kuna wale majaji watatu ambao tayari wanatoka na kuna wale watatu ambao watachukua nafasi zao tukielekea mwisho wa mwezi huu. Kwa hivyo wale ambao wamekuwa wakisikiza kesi hapa katika mahakama ya rufaa wamekuwa bwana Erastus Githinji, bwana Bibi Hana Okwengu pamoja na Jamila Mohamed. Hawa ni majaji ambao wamekuwa wakisikiza kesi katika mahakama ya rufaa, na kwa hivyo wanaondoka, na wale ambao watachukua nafasi zao ni bwana Milton Mahandia, tuko na profesa Otieno Odek, na vile vile watatu ni bwana Patrick Kiage. Hawa ndio watakuwa wakisikiza kesi hizi. Kwa hivyo kile ambacho kimedhihirika wazi ni kwamba kuna kesi nyingi ambazo zimeweza kurundika katika baadhi tu ya magereza, wale ambao tayari washahukumiwa lakini wamekata rufaa tayari. Kwa hivyo ni swala la kuweza kuharakisha jinsi ambavyo kesi hizi zinasikizwa na kuamuliwa. Kuna tu wale ambao tayari washahukumiwa ambao wanaendelea na kile ambacho wanafaa kufanya katika magereza, na wamekuwa na kulia, kumekuwa na vilio kwamba wakati wanapokata rufaa inachukua muda ili kesi hizi ziweze kusikizwa. Kwa hivyo ni mojawapo tu ya sababu ambazo rais wa mahakama ya rufaa ameweza kuja hapa ili kuweza kujua ni shida iko wapi. Amekuwa akizunguka katika baadhi tu ya maofisi hapa, akafika katika koti mbalimbali, akafika vile vile katika maktaba ambapo baadhi ya files ambazo tayari zinashughulikiwa huwekwa, na ameweza kuelekezwa katika ofisi zaidi hapa. Kwa hivyo kutoka hapa bwana Ouko atakuwa anaelekea katika gereza la Kisumu Maximum Security Prison ili pia kuweza kuzungumza na wahukumiwa, na vile vile kuweza kuzungumza na uongozi wa gereza hilo. Kesho vile vile ataweza kufika katika gereza la Kibos Maximum Security Prison ambapo pia ataweza kuzungumza na uongozi wa gereza hilo, na vile vile kupata nafasi ya kuzungumza na wale ambao tayari washahukumiwa ili kujua shida iko wapi. Kwa hivyo kumekuwa pia na swala la kazi ambayo majaji hao watatu wanafanya. Nimeeleza hapo awali kwamba tuko na vituo 14 ambazo zinasikizwa katika mahakama ya rufaa hapa mjini Kisumu. Kwa hivyo tunazungumzia eneo kubwa, na pia tunazungumzia kesi ambazo ziko nyingi zaidi. Kwa hivyo kumekuwa pia na hilo wazo la kuweza kuongeza idadi ya majaji wa mahakama ya rufaa ili kuhakikisha kwamba kesi hizi zinapowakilishwa zinaweza kusikizwa na kuamuliwa kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo tunatarajia kuzungumza na rais wa mahakama ya rufaa hapa ambaye ako kwa ziara rasmi hapa mjini Kisumu ili aweze kutuambia ni yapi ambayo ameweza kusikiza kutoka kwa baadhi ya wadau. Amekuwa akizungumza na majaji, na vile vile amekuwa akizungumza na wakuu wa magereza hapa katika maeneo ya mahakama ya rufaa hapa mjini Kisumu, na tunatarajia atatueleza ni yapi ambayo ameweza kupata kutokana na
utangamano wake na baadhi tu ya shikadao katika masuala ya kuhakikisha kwamba haki imetendekwa. Ni hayo kwa sasa, lakini tutakapopata nafasi ya kuzungumza naye basi tutajua ni yapi anayo ya kutuambia. Na asante sana Kelvin Ogutu kutoka kaunti ya Kisumu, mtazamaji pale akiripoti kuhusiana na ziara yake Rais wa mahakama ya rufaa hapa nchini bwana William Ouko, ambaye basi baadaye atakuwa anaelekea katika gereza katika kaunti ya Kisumu. Bwana Ogutu atakuwa anatupasha mengi zaidi kuhusiana na swala hilo baadaye.